Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amen. Tutulie na kuomba. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, wewe uliye baba yetu, tunakushukuru kwa mioyo yetu, kwa vinywa vyetu, kwa kutupa siku hii kubwa ya leo katika usharika huu mpya wa Nywelo. Umetuongoza tangu usharika huu ulipokuwa mtaa mdogo, kwa ulinda hivyo kwa usharika mteule, na leo tunashuhudia matendo haya makuu kutupa usharika kamili katika usharika huu. Sifa na tukuzo tunakurudishia wewe. Kitu wa kusihi, e Bwana, neema yako ikaendelee kuwa pamoja nasi. Na kipekee tunapotafakari neno lako saa hii, kafungue masikio ya mioyo yetu, neno hili la uzima likapate nafasi ya kutuongoza jinsi ya kukuendea na kuishia wewe. Tukaurithi uzima wa milele katika wewe Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa ni lile lilokwisha kusomwa kutoka kitabu cha nabii Yeremia mlango wa 29 mstari ule wa 13 na ule wa 14. Nabii Yeremia mlango wa 29 mstari wa 13 na ule wa 14, nasoma katika jina la Bwana. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliko wafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo nalifanya mchukuliwe mateka. Amen. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, siku ya leo tunapewa ujumbe huu mkubwa kutoka nabii huyu mkubwa, nabii Yeremia. Nabii Yeremia ni miongoni mwa manabii wakuu katika Agano la Kale, akiungana na wakina Isaya, Ezekieli na wengine. Nabii ambaye alitabiri katika nyakati zake. Lakini ukiangalia kipekee katika sura hii ya 29 utaona nabii Yeremia alivyotoa unabii wake kwa uzito. Na nabii Yeremia alitoa unabii wake wakati wa kabla wana wa Israeli hawajahamishwa kwenda utumwani Babeli. Lakini na wakati wakiwepo kule wahamishoni Babeli, akitoa ujumbe wa matumaini kwamba watarudi katika nchi yao ya ahadi. Na mlango huu wa 29 ni barua. Ukisoma wote kuanzia mwanzo mstari wa kwanza mpaka pale mwishoni ni barua maalum, ambayo ni kama Mungu anamwagiza Yeremia aandike barua kwa wana wa Israeli wakiwa kule uhamishoni Babeli. Hapo katikati nabii huyu Yeremia aliwatabiria Waisraeli kwamba kama mtaendelea kudumu katika dhambi zenu mtachukuliwa kwenda utumwani. Aliwatabiria hayo. Mtachukuliwa kwenda utumwani. Na alipowatabiria hayo, ukisoma ule mlango wa 26, wakamchukia, wakampiga, wakamfunga. Kwa sababu unatutabiriaje mambo mabaya? Huwezi kututabiria mambo mabaya kama hayo. Lakini Yeremia akarudia akasema, ninarudia tena, kama msipobadilisha mwenendo wenu mtachukuliwa kwenda utumwani Babeli. Tena na hekalu lenu litabomolewa, mtaingia katika shida. Wakakataa, wakamchukia.
Na katika wakati ule ule waliibuka manabii wengine. Na labda nawafananisha na manabii wanaojiinua siku hizi. Maana siku hizi watu wanataka kutabiriwa mambo mazuri tu. Kwa hiyo akisikia kwamba anatabiriwa jambo baya, anaona kwamba hilo halifai. Na ndio maana wamejiinua manabii wa uongo wanaojiita manabii ambao wanaeleza uongo kabisa. Wakitabiri habari nzuri nzuri tu. Mmoja ananitabiria ananiambia mwaka huu utanunua gari. Kambia nina gari tayari. Kwa nini unanitabiria ninunue gari au niambia labda nitauza gari? Mwaka huu utajenga nyumba. Kambia mimi sina mpango hata sinanua kiwanja. Unaniambiaje nitanunua nitajenga nyumba mwaka huu? Kwa hiyo watu wanapenda kutabiriwa hayo. Mtu hata hajanunua kiwanja, hata kazi hajaanza, anaambiwa mwaka huu utapata cheo. Utapanda cheo. Utapanda cheo kutoka wapi? Wakati hata kuajiriwa bado hujaajiriwa. Unamtabiria atapanda cheo mtoto wa kidato cha 4. Atapanda cheo kwenda wapi? Si bado lazima anaendelea na masomo? Manabii wa siku hizi nao ndio wanaopendwa sana. Lakini nabii kama Yeremia hatunao sana siku hizi. Na hizi nyakati za Yeremia, ukisoma ule mlango wa 7, wakati Yeremia anawaeleza watu juu ya mambo magumu yatakayowapata, waliibuka manabii wa uongo. Manabii wa uongo wakaleta ujumbe tofauti kwamba hapana, hamtachukuliwa kwenda utumwani. Tena wakikaza kwamba kwa kuwa hekalu liko hapa Yerusalemu hamtachukuliwa. Haiwezekani. Lakini nabii Yeremia barua hii anayoiandika tunayoisoma katika mlango wa 29. Mlango wa 29 huu. Anawaandikia wakiwa kule utumwani Babeli kwamba sasa mjiandae, mnavyoendelea kudumu katika mikono ya Mungu mkimtegemea huyu Bwana hata waacha atawarudisha tena. Ipo wakati ataweza kuwarudisha kule katika nchi yenu. Lakini wakati ule nabii Yeremia aliwaambia watu wale kwamba watakaa kwa muda mrefu. Watakaa kwa muda mrefu kule katika nchi ile ya utumwa. Wakaibuka manabii wa uongo wakiwaambia kwamba hapana, mnarudi siku hizi za karibuni. Mtarudi. Kipata nafasi usome huu mlango wa 29. Nabii Yeremia alivyokuwa anaeleza kwamba watakaa kwa muda wa kutosha. Tena akawaambia jengeni nyumba huko katika nchi hiyo ya utumwani. Pandeni bustani na miti ya matunda. Huwezi ukapanda mti wa matunda ukavuna mwaka huo huo, si ndivyo? Lazima utasubiri. Sema pandeni miti ya matunda, maana mtaishi sana katika maeneo hayo. Tena akawaambia wale ambao hawana wake waoe. Maana wataishi huko, wataona na binti zao wakiolewa. Na wataona hata wajukuu zao. Alikuwa anatabiria mambo haya kwamba wataishi muda mrefu kule. Tena pale mwanzoni kabisa mwa mlango huu anasema utakieni mema huo mji wa Babeli. Maana mtaishi hapo, hapo ni kwenu sasa. Lakini manabii wa uongo wakaibuka wakasema hapana, nabii Yeremia huyo anadanganya, mnarudi hizi siku za karibuni. Hawana tofauti na manabii hawa wa nyakati hizi wanaotoa unabii ambao ni potofu. Lakini katika barua hii ambayo nabii Yeremia ameandika, anakaza jambo kubwa akisema Mungu anasema hivi, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote mtanitafuta na kuniona, nami nitaonekana kwenu. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, maana yake mtarudi katika nchi ile kama mkinitafuta kwa bidii. Na ndio maana kichwa cha wiki hii kinatufundisha kikisema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Nabii Yeremia anatuletea ujumbe huu ndugu zangu katika siku ya leo. Tumtafute Bwana kwa njia zetu zote, kwa nguvu zetu zote, na tutaishi.
tukimtafuta kwa uaminifu. Na hapa sisi kama kanisa tunapaswa kupaza sauti zetu, tuwaambie watu ukweli wa neno la Mungu. Wenzangu wa Nywelo, mlipokuwa mtaa mlikuwa mnadaiwa machache kama mtaa. Mlipokuwa usharika mteule mlikuwa mnadaiwa machache kama usharika mteule. Sasa ni usharika kamili. Usharika kamili mnadaiwa mambo mengi. Mkasimame katika hayo, katika hiyo kweli. Katika milima hii inayowazunguka, kaendeleeni kusimama mkiishuhudia kweli, mkijua kwamba mmeitwa ninyi kama wainjilisti. Vikundi vya kwaya na washarika wote wa usharika huu wa Nywelo, mmeitwa kusimama katika kweli. Kasemeni hiyo kweli kwa watu wote. Usharika huu ukapaze sauti ya Yesu Kristo katika milima hii, kwa kuwa wameitwa kwenda kuhubiri habari njema. Watu waijue kweli, watu waache dhambi, waache yale yasiyompendeza Mungu, waache ushirikina katika milima hii. Nimesikia pale zamani, lakini bahati nzuri siku hizi injili imeingia huku, kulikuwa na maisha ya ushirikina sana katika maeneo haya. Waganga wa kienyeji walikuwa wanaongoza kwa kufanya kazi zao vizuri katika maeneo haya, na watu kudanganywa danganywa na imani hizo za kishirikina katika maeneo haya. Wakizaliwa watoto mapacha katika maeneo haya walitakiwa kuuawa kwa sababu wanaleta laana katika milima hii. Wakizaliwa watoto wenye ulemavu wa aina yoyote walitakiwa kuuawa kwa sababu wanaleta laana katika maeneo haya. Lakini kwa kuingia kwa Ukristo katika maeneo haya, hayo yote yamefutika. Sasa tunasimama katika ile kweli ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wa usharika wa Nywelo, kaendeleeni kupaza sauti zenu katika maeneo haya, watu wakaijue kweli, kweli ya Mungu. Wakaache maisha ya ushirikina, wakaache yale yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu, wakasimame katika kweli, kweli ile ambayo itawaingiza kwenye uzima wa milele. Lakini neno la Mungu linatupa nguvu siku ya leo kwamba tukimtafuta Mungu kwa bidii anapatikana. Na tunamtafuta sisi kwa njia ya magoti. Mwishoni mwa mwezi wachungaji wenzangu wataungana nami wanafahamu, tulikuwa tunamtafuta Mungu kwa bidii katika maombi. Mwezi uliopita wote ulikuwa mwezi wa maombi katika dayosisi yetu, na tulifunga maombi yale pale Muheza tukimwomba Mungu atende, na Mungu tumemwona akitenda mambo makubwa katika dayosisi hii kwa njia ya maombi. Na hata jana nilishuhudia wenzetu usharika wa Magamba walikuwa na mkesha pale usharikani Magamba, wakikesha kwa maombi, wakimlilia Mungu. Walimlilia kwa jambo moja, kwamba chuo chetu cha Sekomu kisiuzwe, na Mungu anasikia kilio chetu, chuo chetu hakitauzwa. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, kama neno hili linavyotuthibitishia na kutualika kila mmoja kwamba mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, tusikome kumtafuta Bwana katika mlima huu. Na ndio wajibu mkubwa mliopewa unapokabidhiwa kuwa usharika. Sasa maana yake unapewa majukumu mazito ya kuhakikisha injili inawafikia wengine wengi, wamtafute na kumwamini huyu Bwana. Tena hata katika magumu tunayokutana nayo nyakati hizi, Bwana anapatikana tukimtafuta kwa bidii. Katika familia zetu tukikutana na magumu, Bwana anapatikana tukimtafuta kwa bidii. Katika biashara zako, mahali popote katika kazi zako, ikiwa ni shambani, ikiwa ni katika mifugo yako, kama unakutana na changamoto, ukimtafuta Bwana kwa bidii, Bwana atapatikana na atatenda. Ndio maana tunasimama hata sisi wa dayosisi katika deni hili kubwa linalohangaisha dayosisi hii, tukimlilia Mungu kwa bidii, yeye atapatikana, maana ni ahadi yake kwetu. Niwatakie baraka za Mungu. Mjue kwamba huyu Mungu hayuko mbali. Hayuko mbali kama kichwa hiki kinavyotufundisha siku ya leo. Tumtafute naye atapatikana na sisi tutaishi. Tuendelee kumtafuta huyu Mungu. Hayuko mbali, anapatikana. Tena hahitaji msaada. Hahitaji msaada. Huyu Mungu anapatikana. Hahitaji msaada. Wengine wanasema tunasaidiana naye, ndio maana tunatumia hizi hirizi tunazopewa na waganga kusaidiana saidiana na huyu Mungu. Lakini Mungu wetu anapatikana, hahitaji msaada. Wakati mwingine
Tumeingia sasa katika haya mafundisho potofu yanayoingia siku hizi kwamba tumtafute Mungu lakini kumsaidia saidia wale manabii wanakopita pita na maji ya upako, vitambaa vyenye picha ya nabii, mafuta ya upako, kama kusaidiana saidiana na huyu Mungu. Mungu anapatikana na hahitaji msaada. Hahitaji msaada kwa namna yoyote. Yeye anapatikana. Maana ni kutega sauti zetu, kumsikiliza na kuisikia sauti yake. Kama anavyotuahidi katika neno hili kupitia kinywa cha nabii Yeremia akisema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Na ndio maana tunakiri katika imani yetu ile ya ubatizo kwamba sisi tunamtegemea na kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa maisha yetu yote, kwa nguvu zetu zote. Na hivyo tukimtafuta yeye kwa bidii, kwa nguvu zetu zote, ataendelea kupatikana. Endelee kuwatakia baraka za Mungu ninyi wote. Kila mmoja mahali pake kumtafuta Yesu Kristo, maana anapatikana. Na vijana wangu wa Kipaimara mnaopata Kipaimara leo, kaendeleeni kusimamia imani ambayo mmefundishwa. Kijua kwamba mnapomtafuta Yesu Kristo katika maisha yenu, atapatikana na atafanya mambo makubwa katika maisha yenu. Mungu atujalie sana kwa neema yake. Tukiendelea kutafakari ujumbe wa neno lake katika juma hili, kwamba tunaitwa sasa na tunatumwa wajibu huu kama usharika wa Nywelo, kwenda kuwatafuta watu na kuwafikishia ujumbe wa neno la Mungu na kuwaambia kwamba wamtafute Mungu na yeye atapatikana katika maisha yao. Na wakimpata katika maisha yao, basi wataishi. Na Mungu aendelee kutubariki sisi sote na alibariki neno lake. Amen. Naomba tufanye maombi na tutaimba ule wimbo Mungu wetu ndiye boma, ile fungu la tatu. Wale wapiga tarumbeta, tuombe. Takatifu Mungu wetu, Baba wa mbinguni, tunakusihi uendelee kuwepo katikati yetu kama unavyotuagiza katika neno lako kupitia nabii Yeremia kwamba wewe unapatikana. Kaendelee kujifunua katika maisha yetu. Kaendelee kupatikana katika ulimwengu huu. Tukaendelee kuiona kweli yako. Usharika huu mpya, kaendelee kukufunua wewe kwa watu wako, waone kweli kwamba unapatikana, wasihangaishwe na mambo yanayopita katika ulimwengu huu. Wakaisimamie kweli yako daima siku zote za maisha yao. Endelea kuwa pamoja nasi, tuone wema wako wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Fungu la tatu, wimbo ule wa 302, Mungu wetu ndiye boma, le fungu la tatu tukiongozwa na tarumbeta. Neno la Mungu semaje? Mungu wetu ndiye boma. Fungu la tatu. Shetani akija tuimbe wote. Mungu san